uongozi wakati mwingine hauko 100% kwamba kila mmoja anaweza kukunga mkono. Lakini mimi nashukuru katika eneo ambalo niko especially central ni kwamba napenda kuwashukuru sana hao assistant chiefs. Kwa kweli assistant chiefs wanafanya kazi mzuri. Maana yake sisi tukiwa hivi tuko under assistant chiefs. Na habari zinapitia kwa assistant chiefs, nashukuru msaada umekuwa ukitoka sana. Na ukipitia kwa assistant chiefs kwa sababu ni kile kidogo inakuja labda kwa mzee wa kijiji, tafadhali mzee Mwata, you as the central secretary wa wazee watu wa vijiji, na kuomba tafadhali hebu jaribu kutumia wazee ujumbe, walete angalau watu watatu watatu ama watu wanne wanne, kwa sababu ni magunia labda kumi, labda ya kilo 50 50. Sasa unaona haiwezi kutosheleza kila mmoja, inabidi kwa ile hali ubambanye. Wazee wangu ni 28 katika mtaa, katika central sub location. Ninashukuru alhamdulillah, kuna vijana ambao karibu watano nishazungumza nao na hivi sasa hawako hapa. Wameenda nje kufanya kazi. Wow. Na mashallah washanijia wakaniambia mama tumekuja tumefurahika. Lakini sasa sisi wazee pia kuambia wale vijana, manake sasa ni mtu tayari ashapatikana na hiki kitu. Mtu amepatikana na msiba, utamwambia ah kwani ilikuwa kwa vipi, kwani uweza kujikinga? No. Hii ni kitu imetoka, tunaweza kupunguza, hatuwezi kuyachisha. Unless kitu cha mwisho kibwagizo changu. Unless serikali ikisema no for drugs itakuwa ni no kweli. Tuwe very serious. Manake assistant chief wetu Mwayele maskini apige kelele mpaka koi imemtoka. Mihadharati, mihadharati, mihadharati. Hata tukipata, na mimi nataka kuuliza kitu kimoja. Hii mihadharati inayoshikwa ikipelekwa polisi, uhakisha mwisho inaenda wapi? Swali hilo, mwisho inaenda wapi?